السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waswahili watuambia kilio hulia mwenye na mtu mbali akalia. Na hili ndivyo walivyofanya wasimamizi wa madrasa hii, madrasa Tuswafa. Wao ndio walioanzilisha jengo kama hili, wakajaribu kwenda hapa na pale mpaka wakahakikisha wakaweza kulifikisha hapa mnapoona. Lakini ni kama tunavyosema kila siku, mara nyingi finishing ndio inayowasumbua wale wasimamizi wa majengo. Ima liwe ni jengo la madrasa au ni jengo la msikiti au ni jengo aina yoyote, basi ukifika kwenye finishing ndio unaona sasa mambo yanazidi kuwa makubwa. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, kitu ambacho kimetufanya sisi tusimame hapa mbele ya macho yenu ni kuwaomba, ikiwa mtu yote ambaye atakuwa na mchango wake, basi asichelewe kutia mkono wake ndani ya mfuko wake na kuweza kusaidia ili jengo hili la madrasa, jengo la kuwalelea, kuwapa tarbia watoto wetu, kwa sababu si kusomeshwa tu masomo. Vyuo kama hivi ni vyuo vya kuwajenga vijana kimwili na kiroho, tofauti na madarisi mengine. Madarisi labda ya alhukumia utaona sana inaelemea katika kujenga mtu kimwili, yani ni mtu asomeshe apate kazi ili aweze kupata chakula ajenge mwili wake. Lakini majengo haya ya madrasa, majengo haya ya Qur'ania, ni majengo ambayo yanamjenga kijana ndani na nje. Kwa hivyo tuomba watazamaji wapendwa, ili uweze kupata kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uchangie kwenye madrasa kama hii ili watoto waendelee kusoma katika hali nzuri. Ni kama unavyoona kwenye bango lao pale, tuambiwa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho utakitanguliza kwa nafsi yako basi utakipata kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kile unachokitanguliza, unachokitoa tayari wakitanguliza kwa nafsi yako. Ile shilingi moja unaoitoa tayari wewe waitoa mfukoni mwako kwenda katika mfuko mwingine, lakini la Mwenyezi Mungu asema matuqaddimu li anfusikum, tayari wewe waitoa kutoka kwenye nafsi yako waingiza kwenye nafsi yako. Ule unemsaidia yoyote, unemsaidia kifedha, unemsaidia kifikra, unemsaidia kiaina yote, ni kwa wewe wajisaidia mwenyewe. Na ndivyo ilivyo, almuslimu akhul muslim. Mimi nikisema ni msaidia ustadhi au ustadhi nisaidia mimi, ustadhi kunisaidia mimi, tayari ajisaidia yeye. Ndio Uislamu ulivyotufundisha. Kwa hivyo bila kutawilisha, nitampa kipaza sauti Ustadh Ali ambaye yeye ndiye mwalimu hapa mkuu na ndiye muanzilishi wa jengo hili katika mtaa huu wa Jomvu Kuu. Jomvu Kuu sio? Katika mtaa huu wa Jomvu Madukani. Naam, asalamu alaykum. Kama alivyotangulia ndugu yangu kunitaarifu hapa, mimi naitwa Ali Mwinyi Khamis na ni mwalimu kama alivyotangulia kujieleza hapa. Ni mwalimu katika madrasa hii. Hii ni madrasa ambayo iko eneo la Jomvu Madukani, mtaa waitwa Mweba, Jomvu Sub County, Miritini Ward. Na ni madrasa ambayo tuliasisi mwaka wa 2017 September. Na tukawa tumepewa hifadhi sehemu iliyokuwa ni jirani yetu hapa. Alhamdulillah ameweza kutusaidia mzee wetu huyu mpaka kufikia sasa kukaja fikra hii ya kujenga madrasa hii, na ikaanzishwa 2020 December. Alhamdulillah, kama mnavyoona kwa sasa hapa tulipofikia, ni gharama ambazo kwamba zimetumika hapa ni takribani milioni 6, ambapo katika ujenzi huu tuenda gorofa moja inshallah, manake tuajenga kwa awamu. Tuanze chini tumalize, baada ya kumaliza chini inshallah sasa ndo tuelekea juu. Ni ujenzi ambao takribani wote kiujumla wataka takribani milioni 12, lakini kulingana na hali zilivyo tukasema tuende kwa awamu, tukaanzia chini. Tukisha kumaliza chini inshallah sasa ndo tutaanza juu. Hapa palipobakia ni masuala ya plaster, mambo ya tiles, mambo ya rangi,
kama tunavyoona alhamdulillah hizi gharama zake ni kuanzia 800,000 mpaka milioni moja, itakuwa shughuli ya chini yote tumemaliza. Kwa hivyo tuomba ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao watusikiza maeneo mbalimbali ili muweze kutusaidia. Paybill namba yetu ni 796116 796116. Account ikiitisha unaandika masjid, na inshallah hapo litakuja jina Swafa Community Based Organization ama Swafa Community, na hapo moja kwa moja itakuwa imeingia katika account yetu. Wabillahi taufik, tawashukuru sana na Allah wajaze khairi kwa yote ambayo kwamba mtashirikiana na sisi. Shukran, wajazakumullahu khaira. Quran. Hii ndio mic. Sawa. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا عدا لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.